Karibu tena kwenye channel yetu Ajira Update, na bila kusahau ya kwamba tunaendelea kupokea maswali kwa njia ya maoni, na lengo la mtu kuuliza swali ni kuweza kupata uelewa wa vitu mbalimbali ambavyo tutakuwa tuna share idea. Narudia tena, tutakuwa tuna share idea. Kuna watu ambao wameshapita sehemu mbalimbali za kazi, wana experience tofauti. Kuna watu ambao wanajua vitu tofauti na sisi. Kwa maana hiyo, kama utakuwa na experience yoyote, basi share ili na watu wengine waweze kujifunza. Leo hii nimepokea swali ambalo ni liko challenged kidogo, lakini litatufanya tuelewe mambo mengi. Ni anaitwa Jonathan Ndutu. Anaitwa Jonathan Ndutu. Anauliza ya kwamba unaweza kuorodhesha syllabus ya mafunzo ya JWTZ mtu awapo kambini kwa mafunzo ya awali ya kijeshi, yani RTS kihangaiko? Nadhani tumemuelewa swali lake. Anaomba tuorodheshe syllabus ya mafunzo ya JWTZ mtu awapo kambini kwa mafunzo ya awali. Ndugu yangu Jonathan, ninaomba nitalijibu hili swali kutokana na uelewa wangu binafsi, alafu na pia kama kuna mtu ambaye atakuwa na uelewa wake binafsi, maana watu wengi wamepita jeshini kwa njia ya mujibu, wapo ambao wamepita jeshini kwa njia ya kujitolea. Hivyo watashare experience yao ambayo wanayo pia na watu wengine waweze kujifunza, ili kama mtu anajiandaa kifikra, ajiandae kwamba anajua anaenda kukutana vitu gani, visiwe vigeni sana kwake, maana atakuwa ameshafahamu kwamba nitakutana na hichi, basi hebu ngoja nijipange nisije nikapata tabu. Sasa ndugu yangu Jonathan, naomba nikujibu kama ifuatavyo. Cha kwanza, syllabus huwa zinabadilika kutokana na aina ya jeshi, pia na ngazi ya mafunzo na kozi husika. Hizo syllabus zinakuwa zinabadilika. Nitaongelea kwangu mimi binafsi ambaye nilienda jeshini kwa njia ya mujibu. Nitaongelea vitu ambavyo tulifundishwa sisi wa kipindi hicho, au kwa awamu yetu ambao tulibahatika kuchaguliwa tulivyomaliza form 6 na kwenda kwenye jeshi kwa njia ya mujibu. Nitaelezea vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vimeorodheshwa kwenye syllabus. Cha kwanza tulijifunza nidhamu ya kijeshi. Hapo kwenye nidhamu ya kijeshi kuna sheria za jeshi, kuna utii wa amri na kuna maadili ya askari yanavyotakiwa kuwa, lakini kumbuka ni kwa level yetu ambao tuliokuwepo. Cha pili ni gwaride, namna ya kupiga gwaride, kutembea kwa mstari, kupiga saruti na vitu mbalimbali ambavyo vilitusaidia sana ili kuja kuperform mbele ya mabosi wetu, mbele ya watu wakubwa ambao walikuwa wanakuja kuangalia tukiperform gwaride wakati wa graduation. Kuna physical training ama PT ambapo tulikuwa tunakimbia, tunafanya push up, tunafanya sit up na mazoezi mengine ya ukakamavu. Namba 4 ni matumizi ya silaha. Hii inajumlisha kushika na kutunza silaha, usalama wa silaha, mbinu za msingi za ufyatuaji wa silaha na kufunga na kufungua silaha, na namna gani unaweza kuisafisha silaha. Namba 5 inaitwa mbinu za kivita. Tulifundishwa namna ya kujificha, kutambaa ukiwa msituni, namna gani unajificha msituni, kuishi mazingira magumu. Na pia tulifundishwa huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza ukiwa vitani, basi lazima ujue huduma ya kwanza. Utapatwa na jambo lolote, kwa hiyo first aid ni jambo ambalo tulifundishwa. Pia tulifundishwa uzalendo na historia ya jeshi. Ni moja ya kitu ambacho tulifundishwa. Kwa hiyo tulifundishwa historia ya taifa na jeshi ilikuwaje na wajibu wa askari ni nini.
Na nane au mwisho kabisa ni mawasiliano na uongozi, kufanya kazi kwa timu. Uongozi wa kijeshi umekaaje? Wale kwamba akitoka sijui kanali, sijui anakuja nani, sijui mwanajeshi anaanzia private, hana cheo chochote, vile zinaenda zinapanda ngazi. Kwa hiyo anaanzia private, anaenda anapanda. Yes, tulielekezwa hivyo vitu vyote. Yep, ndio hivyo, lakini zingatia kwamba hizi syllabus haziko constant, zinabadilika kutokana na majeshi na pia na ngazi za mafunzo na kozi husika, na wakati huo kwamba kinachohitajika ni nini. Kwa hiyo lazima zitakuwa zinabadilika badilika, lakini ya muhimu sana final tulikuja tukaenda tukapiga range au piga shabaha, na hiyo ni baada ya kusoma matumizi ya silaha, sijui kuna mende, sijui kuna nini kwenye silaha, namna gani ya kufunga na kufunga na kufungua chapu, kuna unafungwa kitambaa, unafunga silaha ukiwa umefungwa kitambaa, namna gani unaisafisha, a lot of thing. Kwa hiyo ndugu yangu Jonathan, kama uliniuliza swali, basi mimi nimejibu kutokana na experience ambayo nilipata nilipokuwa nimeenda jeshini kwa njia ya mujibu. Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye pia ana experience ambayo anaweza akashare, ndugu zetu ambao wanahitaji kwenda jeshini, wajifunze au wajue, waweke akili zao tayari kwamba tutakutana na vitu kama hivi. Unaweza ukasikia story mbalimbali kutoka kwa mtu ambaye alipita jeshini kwa njia ya mujibu ama kwa njia ya kujitolea. Nafikiri swali hili nimelijibu kutokana na uelewa wangu. I'm not perfect, lakini nimejitahidi kuelezea kutokana na uelewa wangu ambao nilikuwa nao na vitu ambavyo nilijifunza. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu Jonathan, kama kuna mtu mwingine pia nadhani atakuwa ashajifunza hapo. Chao, unaweza ukashare idea yako kwa njia ya comment. Chao.